baadaye. Chombo inavuka kwenye maji. Amjomba, kamoyo kana kitaka si ngombe nimetifaka. Maya. Ni kamba. Kamba ya izami unaiona juu. Wewe nenda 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 nenda. Buta buta buta. Buta! Papi aende. Nenda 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 nenda. Nenda! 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 Nenda washatokea hapo. Tembea wewe. Jamaa nikisema sasa hivi. Ama mimi amisho kwa sababu. Ama nitokea juu ndanda bado.